anapenda kucheza game ya leo fai kazi first time chapo cha tournament sana anapenda kucheza nyingi tasha na mpa banchi ya pa game ya leo anish chama ni kesheni kwenye game ya leo so center 7 za maning foot na team kai tisi zote tunapelela kwa kwa sababu kama sana 7 za pamoja.